wanataka kuwa gavana. Kwa hiyo tutaweza kujua mengi zaidi kuhusiana na yeye, siasa zake na anahisi vipi kuhusiana na siasa za taifa hili letu la Kenya. Si mwingine mtazamaji, namzungumzia David Musila. Shukrani sana kwa kuweza kuungana nasi asubuhi ya leo. Asante sana. Nashukuru kwa nafasi hii. Uh-huh. Na nasalimia wote wanaonio angalia. Mm-hmm. Asante. Mm-hmm. Labda tuanze mwanzo, manake wewe ni mtu ambaye umepiga siasa kwa miaka nyingi. Mm-hmm. Umejua siasa tangu uko kule kwenye DC. Ulianza na DC? Nilianza DO. Mm-hmm. Hebu tueleze kidogo kwa wale wadogo labda wachanga kina Kamche ambao hawajui DC ni kitu gani. Nilianza kama DO. Mm-hmm. Alafu nikapanda. Nikaenda kuwa DC, nikaendelea senior DC, alafu nikawa mkuu wa mkoa. Naam. Au PC. Mm-hmm. Zaidi mkoa wa Kate. Naam. Ambapo nilifanya, na baadaye nikaenda kufanya kama director wa tourism hapa Kenya. Mm-hmm. Basi baada ya muda kidogo ni kastaafu mapema. Siku staafu kwa sababu nilifikia kiwango nikastaafu ili niingilie mambo ya siasa. Naam. Na nikachaguliwa kama mjumbe wa Mwingi South, ilikuwa kitu Mwingi South. Mm-hmm. Na nikafanya miaka 15. Alafu nikawa senator wa Kitui. Mm-hmm. Na kwa hivyo basi nikangania kiti cha gavana 2017. Mm-hmm. Sikufaulu. Na sasa nataka kurudia. Mm-hmm. Mungu akinijalia. Mm-hmm. Niweze kuwa gavana wa kaunti ya Kitui. Naam. Naam. Tangu uanze kupiga siasa zako kuanzia DO mpaka hivi sasa, umeona tofauti gani katika uongozi, na labda unahisi ni lipi zaidi ambalo linaweza fanywa kuhakikisha kwamba tuko katika ile hadhi ambayo labda mababu zetu walifikiria wakati ambapo walikuwa wanapigania uhuru? Kumekuwa na mabadiliko mengi katika kwanza siasa za Kenya. Mm-hmm. Unajua mwaka wa 2010 tulipata katiba mpya. Hapo awali tulikuwa tunatumia katiba ile ya uhuru, na baadaye inabadilishwa, lakini 2010 tukapata katiba mpya. Kwa hivyo miundo ya serikali tukawa na devolution, na miundo ya serikali ikabadilika. Vio vya wafanyikazi wa serikali zikabadilishwa, kama sasa DC anaitwa DCC na mambo namna hiyo. Mm-hmm. Ijapokuwa maisha ya wananchi haijabadilika sana. Naam. Vile mimi naona ni kama vile kama kwetu katika wilaya au kaunti ya Kitui, mimi sioni tofauti kubwa. Mm-hmm. Kwa sababu ukienda mashambani, mashinani, wananchi wana shida zile ambazo tulikuwa nazo, kama vile shida za afya, matibabu, shida za maji ndio zaidi. Sasa kama kuna ukame, shida za chakula. Na kwa hivyo mimi sijaona mabadiliko makubwa katika maisha ya wananchi, ingawaje tumebadilisha viongozi, tumebadilisha serikali, lakini shida zile za wananchi ambazo wako mashinani bado siko. Naam. Na labda unahisi suluhu ni ipi? Maanake kama ulivyosema, ile miundombinu imeweza kuwekwa kama ulivyotaja katiba, vile tukiangalia kuanzia ile miaka ambayo ilikuwa DO, tumeona mabadiliko mengi. Mm. Sura mpya, miji tofauti. Mm. Ugatuzi pia umeweza kuja, lakini kwa Wakenya wengi kwa kiwango kikubwa wanasema kwamba hawahisi ugatuzi pale chini katika ground na kwa situation tofauti. Labda unahisi ni lipi zaidi linaweza fanywa kuhakikisha kwamba Machakos wanapelekwa Garissa, wanapelekwa Thika, wanapelekwa kila pahali, na fedha ziko ambazo zilitengwa za kufanya kazi hiyo. Wananchi wanaitwa watoe ile public participation, waeleze ni kitu gani wanataka, wana shida siku nzima wakieleza wanataka nini. Na mambo hayo hayafanyiki. Mambo mengine ambao wananchi hawakutaka ndio inafanywa. Kusudi ya kufanya mambo hayo ni kwamba pale ambapo viongozi wale ambao wako wanaona ndio patapatikana fedha
za mifuko yao ndio wanafanya miradi hiyo. Mm-hmm. Na kwa hivyo miradi inatolewa kwa wananchi, ile wananchi wanataka inapewa au inafanywa miradi ambao viongozi wenyewe wanataka. Kwa hivyo hata hakuna haja ya public participation. Mm-hmm. Na nia yangu ni kwamba nitafuata kikamilifu kuona kwamba public participation vile wananchi wanataka ikiwa inalingana na tunatengeneza bajeti ambayo inafaa, basi inaenda hapo na ufisadi itakuwa marufuku katika kaunti yangu nikisimamia. Umeweza kutaja kitu kingine ambacho ni cha muhimu, manake miaka ya nyuma Kitui iliweza kujulikana sana kuwa linazombwa na bala njaa. Ndio. Umeweza kuzungumzia kwamba kuna maeneo mengine katika kaunti ile ya Kitui ambayo bado wana matatizo ya njaa, kutokuwa na maji. Labda unahisi ni kipi ambacho wewe unaweza fanya tofauti na gavana ambaye yuko sasa hivi kuhakikisha unasuluhisha angalau ama kupunguza ile tatizo ya njaa na kukosa kwa maji? Ukosefu wa maji kama vile nimesema imekuwa katika Kitui na sehemu zingine kutokana na historia, mvua azinyeshi vizuri. Na kwa hivyo hata kilimo kinakuwa shida, na maji kipatikana wananchi wanaweza kukuza mimea, hata kama ni mimea ya kidogo kama ile inaitwa kitchen garden. Lakini kwa sasa ile inatakikana kwanza tuombe Mungu tu na mabadiliko ya hali ya anga, na zaidi imekuwa namna hiyo kwa sababu wananchi wamekata maji, wamekata miti bila kuangaliwa. Na pia katika mito yetu ambao tunategemea kwa maji, watu wametoa mchanga au changarawe mpaka mito inakauka. Kwa hivyo nia yangu ni kuhakikisha kwamba mito hiyo inatunzwa, kwa sababu maji itaweza kuwa kwa wingi, na kutoka hapo tunaweza kufanya irrigation au unyunyizaji wa maji katika mashamba kidogo kidogo. Mm-hmm. Na pia ukulima wa wale ambao wako kwa mito, kwa sababu tuna mito miwili, tuna mto wa Athi, tuna mto wa Tana, lakini maji inatiririka mpaka kwa bahari. Mm-hmm. Kwa hivyo ni kutafuta miradi ambao wale wananchi wanaweza, wanapewa uwezo kama pumps za kupiga maji katika mito na kutengeneza na kukuza vyakula. Mm-hmm. Na lakini zaidi ni kuangalia mazingira ya kuhakikisha kwamba maji inalindwa ili kipatikana, na kutoka hapo ukulima, na pia kupanda mimea ambao inastahimili kiwango cha maji ambayo inapatikana kwa mvua. Mm-hmm. Kwa hivyo kuhakikisha kwamba watu hawakati miti, bahari ziwe sawa, alafu mimea ambayo itawasaidia. Yes. Pia kuongeza kuweka wafanyikazi wa kilimo ambao watakuwa wakieleza wakulima mambo yale nimesema. Kama kwa mfano beleni serikali kuu ilikuwa na wafanyikazi wa extension kueleza wakulima panda hii. Mm-hmm. Fanya hivi, lakini sasa hawako. Mm-hmm. Kwa hivyo ni kuhakikisha kwamba tumewaweka katika wakulima, wao wakisaidia wakulima vile watapata. Asikubali tena kutumika. Mm-hmm. Sijui kama maoni yako ni yapi, maanake kuna mrengo tofauti. Kuna wale wanasema kwamba ni muhimu naibu wa rais aweze kuingia ili kuweza kunufaisha wakaazi wa Ukambani. Wanasema kwamba ni eneo ambalo ni kubwa, linawapiga kura wengi, lakini haijaweza kunufaika kama vile ambayo inastahiki. Sijui mawazo yako ni gani? Bila shaka mimi ni mwanachama wa Wiper, na vile tunafuata ni vile kiongozi wetu anasema, na kama vile unajua kuna mabadiliko yatafanyika wiki hii, mimi sio msemaji wake, kwa hivyo siwezi kusema vile itakuwa. Kwa hivyo tunasubiri wiki hii tupate mwongozo ili wanachama wa Wiper tujipange. Mm-hmm. Naam. Kama mwanasiasa ambaye umekuwa kwa siasa kwa muda mrefu, umeona
viongozi tofauti uongozini wakifanya kazi pamoja, wengine wakiwa kwa mirengo tofauti tofauti, unahisi labda ni msimamo gani ambao utasaidia watu zaidi wa eneo lenu? Itakuwa ni muungano gani ambao unahisi mtaweza kunufaika zaidi, ama unahisi ni wapi angalau ukikanyaga kwenye guu utahisi kwamba watu wa eneo la Ukambani wataweza kunufaika zaidi? Hilo ni swali ngumu. Ni swali ngumu sana. Kwa sababu vile nimesema, mrengo ambao tutafuata itajulikana mwisho wa wiki hii. Na kwa hivyo sitaki kutoa maneno ambao chama jina sijanipa ruhusa ya kusema, na vizuri tungojee, kama vile ulisikia jana, tungojee mwisho wa wiki Wiper au Oka itaingia katika mlengo gani. Lakini dalili ziko za kuonyesha kwamba Ukambani wanaenda katika mlengo wa Azimio. Naam. Kwa sasa. Naam. Kwa sasa vile ambavyo unaona, vile mambo yanaendelea. Aya, tukirudi katika siasa za Kitui, maraki naona kidogo tu hungependa kuzungumza sana, na nakuelewa maraki umeweza kutaja kwamba wewe si mnenaji wa chama. Naam. Kwa hivyo kuna maswala ambayo labda unahisi itakuwa umegusa pabaya. Umeweza kutaja kuhusiana na ukulima, kuweza kuwa na maafisa wa ukulima katika kaunti ya Kitui, na gavana wa Kitui pia ameweza kujaribu kusaidia sana ukulima, value addition na vitu kama vile. Labda unahisi ni kipi zaidi unaweza kufanya ili kuhakikisha kwamba yule mkulima anaweza kupeleka bidhaa zake kwenye soko na kupata mapato kubwa zaidi? Manake maeneo ya Ukambani tunajua kuna maembe huwa yanatoka kule matamu sana. Kulikuwa na huo mradi wa kutengeza juice na kuuza katika maeneo tofauti. Labda kipi zaidi kinaweza kufanywa ili kumsaidia mkulima eneo lile? Wewe umesema mambo ya value addition. Naam. Na sisi kule Kitui hatujaona hiyo value addition. Gavana alianza na mradi wa watu wakuze ndengu. Na kwamba zitanunuliwa kwa wingi kutoka India, kutoka wapi, na hata akasema bei ya kila kilo itakuwa shilingi 100, na wananchi wakaitikia mwito kwa sababu ndengu zinakuzwa kwa wingi sana huko. Wakakuza ndengu mpaka bei ile ambayo waliahidiwa hawakupata, wakapata shilingi 30 kwa kilo. Kwa hivyo wakafunjika moyo. Kwa sababu waliahidiwa bei kabla ya uchunguzi haujafanywa au mikataba ya kuuza hiyo bidhaa. Kwa hivyo umetaja mambo ya matunda, kuna kuzo matunda mengi sana na inaoza katika mashamba kwa sababu ni maembe ni mengi, matunda ni mengi. Kwa hivyo njia ya kufanya ni kuhakikisha kwamba wakulima wanatiwa moyo kwa kuhakikisha kwamba wananunua chakula hicho kwa bei kubwa. Kwa hivyo pia storage, na kuna serikali kuu ilikuwa ikisema kwamba wakulima wakifanya kazi, wakitengeneza chakula chao, wakikuza chakula chao, kinunuliwe humu humu kuko katika stores, magala, ambapo watanunua hapo hapo chakula hapo hapo. Lakini sasa masoko hatujarekebisha. Na hiyo kama unavyojua haiwezi kuwa ni jukumu la serikali ya kaunti. Hiyo ni jukumu la serikali ya serikali kuu, ili ihakikishe kwamba wakulima wakifanya kazi, na sio tu wakitu Kenya nzima, watatiwa moyo ili wafanye kazi wakijua watapata bei. Ndio sababu naona tunapata hata matunda, na nchi hii yetu inaweza kukuza kila kitu katika sehemu mbali mbali. Na kwa hivyo hakuna haja kabisa kununua matunda kutoka nje, hata mboga, kwa sababu tunaweza. Lakini kwa sababu ya mabei kuwa chini sana, wananchi hawatii moyo ya kupanda vitu vile vitu ambavyo
vinaweza kuwapatia fedha. Naam. Mm. Shukrani sana. Labda tukimalizia mahojiano haya kama unavyopiga maji kidogo, pole tumekurausha. Ijumaa huwa watu wengi hawajazoea kuamka mapema. Lakini tukimalizia manake naona muda unasi, ni lazima tuendelee na ratiba ya siku ya leo. Labda wito wako wa mwisho kwa mpiga kura wa eneo la Kitui, utamwambia nini? Umejifunza nini? Na ni lipi zaidi ambalo utafanya wakati huu? Manake ulikuwa seneta mwaka 2013, sio? Ndivyo sasa ukiingia gavana. Ndani ya siku 100 ambayo utakuwa kazini, ni lipi mkazi wa Kitui atarajie? Kwanza nimemwambia kitu cha kwanza katika siku 100 au miezi mitatu, nimesema ni mambo ya matibabu. Matibabu katika kaunti yangu yamezorota kabisa. Hakuna madawa, hakuna madaktari, hata wafanyikazi wanakaa bila kulipwa, hata madaktari na hata wale ambao walikuwa wanaangalia volunteers ambao wanaangalia mambo ya kina mama afya, hao hawako, wale wachishwa kazi. Kazi yangu ya kwanza ni kuhakikisha kwamba within kama hiyo siku 90, siku 100, tuseme miezi 3, kuhakikisha kwamba dispensaries zote, health centers zote, hospitali zote zina madawa, zina madaktari, number one. Na kutoka hapo sasa tuanzane na matatizo yale mengine, kama vile nimesema, matatizo ya maji, matatizo ya barabara, matatizo mengine. Lakini kwanza swala la afya. Afya, kwa sababu watu wanataabika sana, watu wanakufa ovyo ovyo wakipelekwa hospitali za mbali. Na kwa hivyo hiyo ndio nambari moja yangu ya kuhakikisha kwamba wananchi wanafaidika. Shukran sana David Musila kwa kuweza kuungana nasi asubuhi ya leo. Tutakutakia kila laheri katika safari yako ya kupigania kiti cha gavana wa Kitui. Mtazamaji, amekuwa ni kigogo wa siasa, ameweza kupitia mambo mengi katika siasa, ameweza kuona serikali tofauti, na kulingana na yeye anasema yeye ndio mtu sawa wa kupigania kiti kile. Kumbuka kwa mtazamaji, jukumu ni lako mkazi wa eneo lolote lile upo, kuweza kuhakikisha unachagua yule mtu ambaye atakufaa wewe katika eneo bunge lako, katika kaunti yako, katika taifa lako. Kwa hivyo mtazamaji, jukumu lako wewe piga kura. Hata hivyo, namuona maliwaza shaji aja studioni, Rashidi mwenyewe amekaa standby kabisa, kamchepea yuko ndani. Ni wakati wa kuingia katika mdwara wa maliwaza, lakini kwanza pumzika kidogo, sibanduke. Hii ni Kudzacha.